فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب. Aljawabu Alkafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Eti shekhe inaruhusiwa kumuua kafiri eti kisa kakataa kufuata Uislamu? Hasha wakalla, haya maneno kwa hakika ni propaganda za usoko wa Uislamu dhidi ya Uislamu. Kwamba Uislamu ni dini chinja chinja. Ndiyo. Maadamu wewe umekataa Uislamu chinja. Lakini si kweli. Mafunzo ya aya Mwenyezi Mungu suratul Bakara aya 256 Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fid din kat tabayyana rushda min al-ghay. Hakuna kutuzana nguvu katika dini. Ndiyo. Kwani uongofu umeshabainishwa na upotovu uko wazi? Kwa nini mlazimishe mtu mshikie kisu wewe silimu la sivyo nakufa? Hakuna hilo katika Uislamu. Ndiyo. Wewe angalia huku kwetu Uislamu umeingia kwa upanga kama wanavyodai wasoko Uislamu. Hapana. Si watu wamekuja Waislamu wamekuja kutoka Arabuni, wamekuja wameonyesha tabia zao njema, dini yao, usafi na mambo ya akhlaki kwa ujumla watu wenyewe wamesilimu. Kabisa. Indonesia historia hakujaingia jihadi ya vita hata siku moja. Ndio. Afadhali hata hapa mwanachuoni Ibn Battuta alisema watu wa Kilwa walikuwa mujahidin. Ndio, wakipambana na makafiri. Tayeb. Walikuja wa Portugizi kuingia huku. Asa, wakataka kuwatawala Waislamu pwani ya Afrika Mashariki. Walipambana nao. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kuita. Lakini kule Indonesia Uislamu uliingia kiulaini na wafanyabiashara. Ndio. Kwa hiyo hakuna kutozana nguvu katika ni makosa na fikra za makosa kwamba Uislamu ni chinja chinja. Ndio. Pamoja na kwamba kuna fikra za wa vijana wa kisasa wamechukulia kwamba wanaitwa jamaa takfiri hao. Maadamu wewe hujatamka shahada basi wewe haki yako kuchinjwa kuuliwa. Ndio hawa wanaua watu masokoni. Wanaua watu kwenye majumba, kwenye nini? Unaona? Ukiwa wewe umekataa fikra yao basi wakwambia wewe kafiri. Subhanallah. Unaona? Huo sio Uislamu. Kwa sababu sasa kama Mtume alikuja na sera hiyo, sijui kama tena hii dunia ungebaki mtu sasa, na hizo aya za dawa zingefanya kazi gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika. Tayyib. Ilingania kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Sahihi. Sasa wamlingania nani ikiwa makafiri wao waua tu? Unaona? Sivyo hivyo. Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabu Alkafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiani kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio Ihsan FM, tochi ya jamii. من